Noma uwasogeze maithawo wakakaye. Age, age, age. Asante sana. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbele yetu si wengine bali ni wale ambao tumekuwa tukiwasubiri kwa muda mrefu. Mr. and Mrs. Charles Makindi. Tafadhali piga makofi mengi na vigelegele kwao. Eh? Asante. Namuona engineer Charles Makindi, upande wake wa kushoto si mwingine bali ni ubavu wake. Felista Msafiri, binti mrembo kabisa, amechanganya damu kutoka Dodoma pamoja na Tanga.